Okay, kama guys tunavyofahamu Diamond Platnumz yuko Dubai ambapo anafanya tamasha, amehusika katika tamasha moja ambalo linaitwa One African Music Festival 2018 ambalo limewajumuisha wasanii kutoka nchini Tanzania ambao ni Vanessa Mdee, Nandi pamoja na yeye mwenyewe Diamond Platnumz, ila kuna wasanii pia wengine ambao wamehusika katika show hii hapa. Ila wasanii ambao wamehusika kwenye kuumiza ndani ya show hii hapa ni Diamond Platnumz pamoja na Vanessa Mdee, ndio wamesifika na kuweza kupewa number one performance ambayo imewafanya waweze kuhiti zaidi na kuonyesha kwamba wana uwezo mkubwa wa kuperform katika jukwaa la One African Music Festival 2018 uko Dubai. Hila jambo ambalo limeweza kuleta picha tofauti, kumbuka kwamba Nandi alikuwa pia yupo Dubai na ameweza kuonekana akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimewastajabisha wengi ni baada ya Nandi kuonekana akiwa amevaa cheni ya Diamond Platnumz ambayo ina logo ya WCB Wasafi. Kitu ambacho kimeweza kuleta picha tofauti na wengi wakawa wanauliza sasa, Nandi na Diamond Platnumz kulikoni tena, ama ndio manyu bebe nini wanaanza kutambiana kama ilivyo kwa Mr. Mobeto na bebe wake mpya wanavyotamba kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii ikawa inaleta new picture and new image kwamba Nandi na Diamond, je, ni mahusiano mapya tena yameingia mjini, kwa sababu hawa hawajazoeleka kuwa pamoja. Yani haijawahi kutokea Diamond kuonekana akiwa katika apartment moja na Nandi. So this is the new story in town, kuona Nandi pamoja na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, na imeonekana pia klipu kwamba Diamond akiwa kama amemweka pembeni Nandi akiwa amekaribiana, na baadaye sasa ikaonekana anaenda kuzima kamera ile isionekane kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia clip hii hapo chini yake kulikuwa kuna neno ambalo linasema mama yenu. I don't know what the meaning of it, kwamba mama yetu sasa, kama alivyowahi kumtambulisha Misa Mobeto kwamba ni mama yao, mama yao, yani mama yenu, aliandika kwenye clip fulani hivi kwamba mama yenu. So I don't know what next ambacho kitakuja kutokea. Kitu ambacho kitakuja kutokea hapa kiko hidden, yani haijaeleweka itakuwaje huko mbele, watu wataelewa kitu gani na watu wataweza kuona kitu gani. So we mwenyewe unaweza kudrop your comment hapo chini, na show boy Dbush nimekufikishia hii hapa ambayo ni vigumu kuipata sehemu yote, right? So cha kufanya ni kusubscribe Dbush TV ili uweze kuwa unapata info zote ambazo zinaendelea kutrend sehemu yote ile, kwa sababu kama kuna kitu chochote ambacho kitatokea baina ya Nandi pamoja na Diamond Platnumz, so nitaki drop kwako kama kawis. Ila kumbuka kwamba Vanessa Mdee pamoja na Diamond Platnumz wameumiza kinoma in Dubai. Chill up, keep on watching Dbush TV.